Mimi kwa jina naitwa Ngoje Mbilika Moli, naishi Mairowa Engare Neighbor. Mimi ni mfugaji na ni mkulima. Wakati kabla ya ukuta, maisha yangu ilikuwa sio nzuri kabisa, sababu kiangalia kwenye hii eneo ya kwetu ni pori upande wa Korongo. Huku ni Korongo ambao wakati nilipoingia boma hii kuhamia hapa, hali ilikuwa ni mbaya kuhusu wanyama wa kuharibu mifugo yangu. Nilipopata hii ukuta nimefaidika sana. Sijawahi kupata tena hiyo janga ambayo wanyama walikuwa wanarukia ndani ya zizi la mbuzi, wanashika mbuzi, wanakula. Hayala le ya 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 hayala le ya.